course kuna SSH na kuna virtual private local area network. Tutajifunza kwenye store hiyo ambayo ni VPN. VPN ni technology ambayo ni virtual. Ni connection unaoifanya, lakini ni connection ambayo ni virtual, ambayo ni private lakini ni network. Kwa hiyo ni virtual private network, lakini haionekani kwa macho. Kwa hiyo unatumia miundombinu ya wide area network kuconnect kwenye local area network. So concept ya VPN ni very simple. VPN ni kwamba unatumia miundombinu ya wide area network, yani WAN, kuconnect katika local area network. Miundombinu ya wide area network ni ipi? Miundombinu ya wide area network ni kama vile unaweza kusema MPLS. Kuna dedicated lines ambazo ni leased lines. Fiber pia ipo, kuna fiber na zipo teknolojia nyingi za kuconnect kwenye hiyo. Okay. So WAN hii ni aina ya network ambayo inaonyesha kwamba devices zimekuwa connected worldwide. Wide area network maana yake ni worldwide. Devices zimekuwa connected worldwide. Mfano mmoja hapo ni internet. Kwa internet ni wide area network. Devices mamilioni yamekuwa interconnected na yanashare taarifa worldwide. Sasa unapokuwa na network yako ambayo ni specific, yani local area network ya organization au ya taasisi, network ya taasisi, kupitia sasa miundombinu hiyo ya WAN unaweza ukaconnect kwenye hiyo local area network yako kwa kutumia technology ya VPN. So VPN ni just a technology. Kwa kwenye upande wa Ubuntu huku utainstall VPN server, lakini katika upande wa Windows utainstall VPN client. Of course zipo software nyingi za VPN na maarufu sana na utumika ni Cisco. Unatumia software ya Cisco kama VPN client. Lakini huku unatumia open source VPN. Unainstall VPN. Kisha sasa ukisha install VPN upande wa Ubuntu na ukainstall Cisco kama client VPN kwenye upande wa client, kinachofuata ni kutumia miundombinu ya WAN. Kwa ni lazima uwe connected kwenye internet ili wewe uweze kulog in katika network yako ambayo ni remote. Okay? So ukisha kuwa umeunganika kwenye network yako ya local kwa kupitia WAN na miundombinu yake ambayo ni hii, hapo utakuwa umeingia katika makundi mawili. Kundi la kwanza inaweza kuwa umeingia katika private, so tunasema private WAN, au umeingia katika public WAN. So WAN inaweza kaangukia katika mazingira mawili. WAN inaweza kuwa ni private au inaweza kuwa ni public. Private wide area network na public network. Private WAN, public WAN. Unaposema private WAN, hii ni wide area network lakini ipo limited. Ni taasisi tu yenyewe ambao wanashare hiyo mifumo. Kwa wanatumia ile VPN technology ambayo hiyo VPN wametumia WAN technologies za connections ambazo ima ni fiber, leased line au MPLS. VPN ni MPLS, dedicated lines au fiber. Kwa hiyo inaweza kuwa ni private, wanashare wenyewe tu taarifa kwenye hiyo VPN private WAN. Na katika private WAN inaweza kuwa ni intranet au extranet. Intranet ni wao wenyewe, extranet kuna baadhi ya watu wanaweza kaingia. Kwenye public WAN mfano ni internet. Wakati kwenye private WAN mfano ni intranet na extranet. Kwenye public WAN ni internet peke yake. So public anyone, lakini private ipo limited. Ndio maana kuna intranet na extranet. Lakini zote ni WAN. Unatumia nini? WAN connection technology. Kwa connect kwenye nini? Kwenye LAN. Kwa kutumia nini? VPN technology. Lakini utainstall VPN server kwenye Ubuntu na utainstall VPN client kwenye Windows client. Kisha utatumia hizi WAN connection ku connect kwenye LAN, ima inaweza kuwa ni private au ikawa ni public. Okay. So hiyo ndio ilikuwa ni concept ya
ya VPN.